wale kwati kwa mchala katima ngoli mbudisi ani oli na mchala mbudisi uchikula nga gunga lavu mpya lavu mpya romanti niyo kama kama kwati asini kila mdia binyo na awo wale wakatima kafuka wako fuisi tanyilo fuisa gundi echa gundi ni productive of God gundi akatima akawewe vwe kwata katima kakwatileko kwa mkazi mzee mkazi kakwata mzee mkazi kwa msajja baby iya roa ideliji sisa sija kudamu kuwa baga sorry I see the outcomes but that is what you call biogas anyway do it again ilafo empia empia katikwe msajja kwa hiyo mkazi Ngezewe basi. So kwa hata kula mkazi, mkwati ya kumusajia, ngalafu ya kati DJ. Mwaza kachoti yako kupamu. Ngelanga ila walio wate kukuchalo, ngabalu laba longu. Ngabalu kwa nashi? Ngabalu laba longu. Zinyanta ma. Ama sima kwa utoke ni kusiramu, ilu two story, batu wala ajati. Ajati tukete, baka la kola shi. Wemula. Eee. Kike ni mkwa laba longu, baka amba wemula ya kienaru. Wemula. Baka majati, sama hiyo. Iyo kateko! Masho wati! Mamba maja jineche shika meki nene! Na gambaji? Hata chisi kamo kamo. Haja tia gambaji? Hata chisi kamo kamo. Ya chokina? Yifamo shika meki nene. Ochipamu! Ne waliwa umanjabu mchalo wesi ganyabi kambala. Mwenye mbigambo vya mwenye nalongo vya mbigambo vya lina vikade tukubye muso we kambala. Nila kwa? Ame. Awega mwana wenge mwule. Hey. Wewe usimbo kwa mwule. Abera machinge baba ne bigambo. Abera machinge abera chi? Aba ne bigambo. Kan baba rula balongo. Wali baina na rongo munanga ba mwesiga. Yawe ye mwanu si wawa, si wawa. Ate ro kulira byawe mudde bibula mu. Bibula mu he. Wali we bigambo byo byanga. Wali cha bwe muna ichibuse. Ngashi. Chibuse mu kunyikira. Oh, no. Ngachi gamba chinga chibuzemu muntu yewe muri de bigambo byawo ngachi gamba chinga chibuzemu chiba chibuzemu chiba de chibuzemu tejeka na kana ne chino ajejo chinene chino na katika mfuke radio njegere be badonga ba Siba chi byoge abali dawo abali dawo ku comedy files bali kutenda Yoke na chenze mbiyeyo. Mbiyeyo saka na mbele mmukame. Baye to mutoro nga ya ine vigambe mipia wa te kambala. Mutoro? Ati edipa we munde wa munde. Bibula mu. Baye to we kambala. We kambala. Awa we vigambo. Awa we vigambo. Nalo mo ya jukila ya wala kose. Ya we te ya misenda. Mutoro aji. Aja. Sio yoyoyo kama uwe machinje ile machinje kirikitia kiruji kade ka kuzina barongo eh kade ka kuzina barongo yati nyingi dewe kabisa ni ya woko watu wa dini nabo kwa nini ashakula chibula biye kula kashuka kashuka mwana bya tambe biko ebi endene biko kwa mbusi wacha kwa mbusi atandi ko eh gera masu gera masu gera masu ekyo kirikitia Gera masu gera masu kale nyoko wacha kale nyoko chibula Chibula mgena mashu, lote bidala. Hali ya wate ya kogena. Na rongo. Kupaka ama ya sose kogena chini. Eka no, kuri kecho si kisobola. Yani kecho si kisobola. Iji, waki. Lete chisinga kwenye, kare chwa chini. Lete chisinga kuchini. Hey! Waki wa siko mawande na waku ya amba kwenye. Ya mazenda. Ya mazenda ni zumo ya siga. Ayo sinya kubisa. Leta ye na rashimu, leta ye na rashimu. Ayo sinya. Uwa, uwa. Sinya kubisa mula. Mweke naronga wa ya mbeka. Narongo kawe mule. Omanyabu, wadeo ni nyeko kusefu boda hii. Hei, sefu boda ya. Eyo mtuuru. Aha. Nga yavuka. Aha. We mtu ambu nye tachika abili. Hmm. Ya kutuwa sawa. Ngalikuchi. Eh? Ngalikuchi. Bago bila buli teka lya safe border. Eh, chabali sana. Buli toka de. Tuna ku pilipiki. Hmm? Omukuze ngalo nyangu ye yangu ye. Acho shuka jita wane. Eh. Nirano iwa mu. Rundi pala boni tsa ngenda ntinda. Tisichu. Ajabu ka. Ah!
Yenza puri sefu boda kaka musababiri mukbidi. Eyo yo kaka musababiri mukbidi. Kaka musababiri mukbidi. Kali twala tugenduke nati. Okay nati. Awe tuli kati. Eti wali kizibu. Notula ku boda. Wabuno kuna kati obuwero. Obuwero wachi. Buno woku mutwe. Eh pamba element. Anga ngamba kawela kasoka ko. Kambe yabo. Nekere mito kagala ko. Nere mechi na yiji. Yagala nkufuge na mtima kunu. Mvuka, mvuka. Ugaebe tukenda wa. Na mtinda. Na yoma njimi nebya sefu kwa vyo kukua tempura. Tukeni di kukua nukua. Ota. Kwa njizi. Oya. Nila wa genye wakara. Sina yu wakara. Opa, opa, opa. Amganda wangere kama kutu usize mbuta. Nenda kukufuga. Kisinga kukutuka angoli mufu. Deka tukene mpura. Kwa njigene. Nenda kufuga mganda wangi. Tukene mpura. Nenda kufuga wa manjile vya sefu kona katika mba tukua tempura. Sigula. Urugendo na lutani seki na katika ina muna chika abiti. Nenda kati vino kusomela mama teka nga webikola. Hato somela mama teka nga manji. Nenu. Temufuga befu menti, temufuga bitala. Temufuga urunji. Bitala tewa bitukini. Temufuga speedi. Speedi tukini. Tukini. Tukini ziwa wadongu ingina mchukuni. Ilivinya vnyeni. Nenu binu nakabi ingina. Hei. Nakabi ingina narimu mfuga bine vyanza nga nevya njisi. Inendi ingina. Mkulawa. Epijisi yange bagi mpagubi. Hati nusimbo. Nenda kuzaki kusomela mwe kilitunga yukikona. Hei. Yaga langu. Wadamisa trip. Hei. Yaga langu. Tukini. Hei. Muse munda chika habili ngeda pangu tusisa joe ya kani. Kali zukini. Tupia boda boda bina bia sefu boda mkana wangu biti lifu. Oyita anga sefu boda tutawana na bana haba nika. Tukini na mbemani. Nani bwabwa eliko ngeda kutandika. Mwani lo kutuana ampula. Na otuke mutima umpebu sita. Umpebu sita. Mwani bwena na kutusizo jaku umpebu sita. Nyago umpebu na. Nyago umpebu na. Kali. Hei. Yoye nkola. Tukini. Hati ndozo kuteke. Hati nebo intandi. Tandika. Ugenda kumkolo. Uwe tuna tandika. Uwa, tukenda hui. Tandika, nina kini naba kini wapa. Na tandisi. Mifisimu ya ino pichi. Nge, kenka na kengendo kukola. Kari simba. Oma nyendo tu ya kachimu. Hei. Mani noji kube migere ngesa. Wanji? Inoji kube migere ngesa. Kuba tukende. Ngenda kikuba. Hmm. Oma mbya kuata mpona. Mani sabi mani na vile vya pilipiki mbade tundo mchupa. Wanji? Na kabi ingina mbade tundo mchupa. Kale tukieni? Ngena kutandika trotia. Kiani njaka rubendo na mtiko mkaka. Ni mkaka mwusi? Na puli nze ngino kufuka. Ganda wanga lino kibande kikiki. Yete na kumpuli nina kubigire bisatu. Simanye kiatu seuro ale. Soko mbuke. Nita kwa mafuwa mtoro wa mbuke. Ate kwa aliku bodo. Nini okumto kisa? Mwema. Mwema. Ah, vas-y, je vais te faire